Kwa majina naitwa Jacqueline Nakoa kutoka Homa Bay. Mimi ni mwanafunzi kutoka Wawa. Na nashukuru watu wa Wawa kwa kutusaidia. So before nikuja hapa mimi nilikuwa nauza samaki huko town. Na hapo tulikuwa na challenges mingi. Saa zingine mwenye amekuletea samaki anakuambia lale na wewe ndio kupatia samaki. So ilikuwa ni ngumu. So vile nilisikia watu wa Wawa wanafundisha watu, nikaanza kukuja. Sasa hizi naweza kukanyaga ile mashine, naweza kupima nguo hadi nishone, nipate kitu kidogo, nikienda kwa nyumba naweza hata kununua mboga. So nashukuru sana watu wa Wawa. Waendelee tu na moyo huo huo. So watu wa Homa Bay, kuna wamama wengine pia naona huko nje walitoka hapa Wawa. Pia wanafurahia sana watu wa Wawa. Sasa nashukuru sana watu wa Wawa. Waendelee tu hivyo hivyo.